Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya anza siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Miamba. Na leo nilitaka nijibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na watu mbalimbali kwa habari ya ufafanuzi zaidi juu ya fungu la 10. Kwa maana tumekuwa tukisoma sana katika kile kitabu cha Malaki, ile sura ya 3 na ule mstari kuanzia wa 10. Jinsi ambavyo Mungu anasisitiza watu kutoa sadaka ya fungu la 10 na kusema ya kwamba yuko kwenye laana yule mtu ambaye hatoi sadaka, na yeye Mungu hamkemei alaye. Kwa hiyo anatoa wito kwamba leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula, nami nitaifurahia, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu. Imeelezwa pale, tutarudi kusoma Mungu akitupa muda, lakini wengi wanadhani chimbuko la zaka limeanzia pale. Kwa wanadhani huwa limeanzia tu hivyo, lakini hawajajua mambo mengine ambayo kibiblia yameelezwa na chimbuko la zaka lilianzia wapi. Nikawa namwambia mtu mmoja kwamba unajua zaka ni kitu ambacho Mungu alimpa maelekezo Musa toka akiwa Sinai, kwenye ule mlima Sinai. Lakini pia zaka haikuanziwa kutolewa kipindi cha Musa. Zaka imeanza kutolewa kipindi cha Ibrahim alipokutana na kuhani mkuu Melkizedek. Alienda kutoa 10% ya kila alichokuwa nacho kama fungu la 10, akaachia kwa kuhani Melkizedek. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari ule wa 20, utakutana na Ibrahim akitoa sadaka ya fungu la 10. Lakini tukija katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 27 na ule mstari kuanzia wa 30, tutasoma pale ili tuone jinsi ambavyo kuna chimbuko jingine la kimaelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Akiwa pale mlima Sinai, Musa alipewa maelekezo. Maandiko yanasema hivi: tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hapo ndipo ambapo muamini anatakiwa elewe kwamba sehemu ya 10 ya chochote kinachopita kwako, iwe ni mshahara, iwe ni hela ya kupewa, iwe ni chochote, imradi kimeruhusiwa kuja kwako, ni Mungu amekiruhusu, sehemu ya 10 ni ya Bwana, na maandiko yanasema ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ukiila unaingia kwenye shida, kwa sababu si sehemu ya kwako, ni fungu la Bwana na limewekwa wakfu, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo alipokuwa akiongea kule kwenye Malaki, watu waliingia kwenye shida, wakajikuta wameingia kwenye matatizo, halafu hawaelewi. Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia. Anasema ninyi mnaniibia taifa hili lote, leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula. Asema Bwana, afu muone kama sitafungua madirisha. Kwa kuna madirisha yalifungwa kwa sababu ya watu kula sadaka ya zaka ambayo si sehemu yao ya kula. Wanakula kitu kisicho sahihi kuliwa. Kwa hiyo wanabadilisha jiwe kuwa mkate, mahali ambapo hapatakiwi kukula wao wanakula. Kwa hiyo anasema muone kama sitafungua madirisha mbinguni, ni mwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye mazao ya mashamba yenu. Sasa tunaona hapa watu wengi tunawaombea wapo kwenye shida, wamefarakana na Mungu. Kwa sababu gani? Wamekula sadaka. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, anambia mchungaji, ninaomba kuanzia saa hizi zaka sitakuwa natoa mpaka kuna deni moja linanitesa, nataka nimalize hilo deni halafu nirudi kutoa zaka. Sasa najiuliza, huyu mtu deni lilikuja kwa ajili ya kutokutoa zaka. Sasa hizi akiacha tena kutoa zaka, na zaka hela ya Bwana, hela iliyo takatifu iliyotengwa, mali ya Bwana, akailipie deni, anazidi kuingiza uharibifu zaidi. Kwa hiyo wengi niliokuwa nikiwafundisha walielewa, na mpaka hivi sasa hizi walishaondoka kwenye madeni. Lakini tunaangalia kumbe hii sadaka ni ya Bwana. Maandiko yanasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi. Hapo ndio tunaongelea sasa lile swala la mtu anauliza, hivi mtaji na utolea fungu la 10? Maandiko yanasema kama ni mbegu ya nchi, iwe ni hela umeenda kutafuta sehemu umekopa, imradi ni mtaji, lazima utolee fungu la 10, kwa maana ni mbegu. Anasema kama ni mbegu ya nchi ama kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu
kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kuikomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya kumi watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Ile sehemu ya kumi watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili, na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili huo na huyo aliobadili watakuwa ni takatifu, hawataondolewa. Sasa angalia, kuna mahali hapa anasema hata angalia kwamba ni mwema ama ni mbaya, ni ya kwake yeye Mungu. Kwamba kuna mtu mwingine anakuja anasema, mchungaji, nimeshindwa kutoa zaka, unajua ni shilingi 100 tu, hasa ni shilingi 100, hasa hata nikilete itasaidia nini? Amesema ni ya kwake, ni ya Mungu. Hata kama ni shilingi 1, ni ya kwake, sio yako. Ukiila hata kama ni 1 utapata shida, maana amesema hivi, hata angalia kwamba ni mwema ama kwamba ni mbaya, ila ni ya kwake. Hata angalia kwamba ni kidogo ama ni kingi, ni cha kwake. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kaingia kwenye shida kwa ajili ya kuila ile zaka, kwa kusema hii hapa mbona ni ndogo, hii hapa mbona iko hivi, ni ya Bwana, imewekwa wakfu kwa Bwana, kwa hiyo hautakiwi kuila kwa sababu ni ya Bwana. Sasa tunaangalia katika kitabu cha Hesabu, tuone hii zaka inatolewaje, tuone, kwa sababu mtu lazima ajue chimbuko pia la namna hii zaka inavyoenda. Kitabu cha Hesabu sura 18 na ule mstari kuanzia wa 21 anasema hivi, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Unaona, hiyo ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana imewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Sasa angalia kwamba ili kabila la Lawi lenye limepewa utaratibu, limepewa maelekezo, kazi ya kuhudumia nyumba ya Bwana, lakini pia kuwasaidia wana wa Israeli, kuomba nao wanapokuwa na shida, wanapokuwa na matatizo. Lakini Mungu anasema hivi, wana wa Israeli, nini nimewapa urithi? Nendeni, wengine wamebarikiwa mkafanye hiki, wengine mkafanye hiki, wengine mkafanye hiki. Lakini Lawi, kabila hili la Lawi, manake ni kabila, yale makabila 12 yote yamepewa urithi, lakini kuna kabila moja linaitwa Lawi, hili lenyewe limepewa urithi wa sadaka ya zaka kwenye kazi ya Mungu, kwenye kuihudumia nyumba ya kukutania, kwenye kuihudumia, leo tunaita kanisa, kwenye kuhudumia huduma na mambo mengine. Ile sadaka inaenda kwa ajili ya Lawi. Ni nani anayetakiwa kuipokea ile sadaka? Kwanza uelewe, sio ya mtu, ni ya Mungu mwenyewe. Na Mungu ile sadaka amempa Lawi. Kwa hiyo sio sadaka ya Walawi. Ni sadaka ya Mungu, halafu Mungu amempa Lawi. Kwamba Mungu anasema wana wa Israeli, katika kabila hizi zilizobakia, ninyi 100%, 10 ni ya kwangu, 90 ni ya kwenu. Hii 10 mimi, ya kwangu mimi Mungu, mimi nimempa Lawi. Kwa hiyo wewe uende ukaipeleke hii sadaka yangu mimi Mungu kwa Lawi.
Halafu yeye ndio atapata namna ya kuitumia. Sasa sadaka zinapokuja kama sisi Walawi tunapozipokea hizo sadaka, na sisi pia tumepewa maelekezo ya namna ya kufanya, kama ni kuwapelekea yatima, kama ni kuwapelekea wajane, kama ni kuijengea nyumba ya Bwana, kama ni kuwalipa watu ambao wamehusika kwenye kazi ya Mungu wanaofanya kazi full time, kama na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa watu wengi wanaingia kwenye shida pale ambapo anaichukua ile sadaka haijafika kwa Lawi, moja kwa moja anaenda kuigawa. Mwingine asema, niliona mtu ana shida, nikaona hili fungu la 10 nimpe, nikaona mtu nikilema njiani, nikaona niombaomba, nikaona nichukue fungu la 10 nimpe. Halafu baadaye anakuja anasema, mchungaji, sijajua fungu la 10 natoa, lakini hali yangu imekuwa mbaya, sijajua nakosea wapi. Unakosea kwenye protocol, unapokosea kwenye namna ya ile sadaka ya fungu la 10 inapotakiwa kwenda. Ni lazima kwanza anayekuhudumia kiroho, kama mimi hapa ninavyokuhudumia kiroho, sadaka hiyo ni lazima ije kwenye madhabahu. Hata kama inaenda kwa kilema, nitaipeleka, inaenda kwa kipofu, ninaipeleka, inaenda kwa ombaomba, inaenda kwa wajane, inaenda kwa yatima, itaenda. Lakini si sadaka ile ya 10%. Ile 10% inabidi ije mimi ama au Mlawi aende akaipeleke. Kama amepewa maelekezo ya kupeleka kwa wajane, ataenda kupeleka. Lakini wewe unaotakiwa kuipeleka kwa wajane, kwa vilema, kwa ombaomba, kwa nani, ni ile 90% iliyobakia. Ile unaweza ukapeleka, ukagawa, ukafanya hiki, vyovyote uko free. Lakini ile 10% ni ya Bwana, ni takatifu. Ukiigusa unaingia kwenye shida. Sasa hiyo ninaonaga kuna mtu unakuta ameahidi kitu fulani, labda ameahidi ujenzi ama ameahidi chochote, anachukua ile 10%, anasema hii hapa ninapoitoa, naomba ikata huko huko kwenye ujenzi, katapunguza huko. Yani ni kutokuelewa, lakini najua ukishaelewa kama hivi leo utajua kwamba ile ni sadaka ya Mungu. Na ndio maana anapokuja kuiongelea huku, anaiongelea kwenye kitabu cha Malaki kama ni kitu chake. Na ndio maana anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu wala hamkuishika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ndio swali la kwanza tunalolipata kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Sasa kumbe mpaka Mungu akasema ameibiwa, yeye kile ni kitu chake. Ile zaka ni ya kwake. Kwa hiyo maandiko yanaeleza ya kwamba ninyi mmelaaniwa. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Taifa hili lote, leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula. Kwamba kumbe kupitia kuto kutoa sadaka ya zaka tumemuibia Bwana. Sasa tumeingia kwenye shida. Tumefarakana na Mungu. Sasa marejesho ya uharibifu huo yanaenda kwenye vitu tulivyo navyo, yanaenda kwenye maisha tulio nayo, yanaenda kwenye afya tulio nayo. Kwa sababu Mungu akiondoka hapo, hilo eneo ni Ikabod, ni eneo ambalo halina uwepo wa Bwana. Kwa hiyo unajikuta tu adui anachukua control ya maisha ya mtu. Hamna anayemzuia alae. Adui akija na kula kila kitu. Mshahara ukija, kwa sababu umeshakula fungu la 10, mshahara na wenyewe unaliwa. Ile kipindi umefika tu na kushangaa, mtu anakuja anasema, mimi baba sielewi, mshahara wangu ukija hamna chamana anachofanyia, umeliwa ule mshahara. Fuatilia ni kwa nini. Hata mtu aliyeingia kwenye madeni, angalia madeni uliingiaje. Haiwezekani kwamba ulikuwa unatoa fungu la 10 kwa uaminifu, unatembea kwenye njia za Mungu kwa uaminifu, kaingia kwenye madeni. No, kuna namna milango ilifungwa, madirisha mbinguni hayakuruhusu baraka zije, hayakufunguliwa. Na ndio maana matumizi yakawa mengi kuliko uhitaji, kwa hiyo kuliko uwezo wa fedha, kwa hiyo kaamua uende kukopa. Kwa hiyo namna gani utamaliza deni? Deni huwa halimalizwi kwa kuanza kubangaiza, kukopa huku narudisha na huku nakopa huku. Deni huwa linamalizwa kwa kuruhusu madirisha mbinguni yafunguliwe, zimwagwe baraka, hata ushindwe mahali pa kuweka. Sasa ukishindwa mahali pa kuweka alafu bado unadaiwa, basi wewe ni mkorofi. Ni wale watu wasiopenda kulipa madeni. Lakini baraka zikifunguliwa alafu kashindwa mahali pa kuweka, ujue kabisa ya kwamba baraka zimeachiliwa, hivyo huna haja ya kudaiwa. Kwa hiyo ujue kwa nini madeni yalikuja. Sasa vile ambavyo umeruhusu kula fungu la 10, unamruhusu alae kucheza na mali zako.
Na ndio maana umepokea fungu la 10 leo, adui anaanza kula siku hiyo hiyo, analeta homa kwa mtoto, unaikimbiza homa, ama analeta kwa mama, ama kwa mjomba, ama kwa nani. Yani kinatokea tu, ile hela inaanza kutafutwa, inaenda, mara unaipeleka hospitali, unaenda hivi. Ikikaribia kuisha na mtoto homa imeondoka, hela imeshaondoka na mtoto homa imeondoka, na mfukoni hamna hela. Unaanza kucalculate, ndio kwanza tarehe 3. Hela imeshaisha. Halafu najiuliza, kuna siku nyingine 27 za kupokea mshahara ama siku nyingine sio ngapi? Yaani unaanza tena kuishi kwa shida gani? Kwa madeni tena. Unarudi kukopa. Kwa sababu gani? Alaye amekula mazao ya mashamba. Kwa hiyo ni vyema sana ukaelewa. Na pale chini ukisoma kitabu cha Malaki anasema hivi, majani yake hatapukutisha, mzabibu wako hautapukutisha majani yake kwa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo kumbe kuna namna hautapukutisha matunda ya mzabibu, hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba. Ndio hapo tunarudi kwa wale watu wenye mitaji, unaweka mtaji ghafla ya shamba hilo lishapukutisha. Yani kabla hata haujavuna, mzabibu umeshapukutisha majani yote. Kwa hiyo unajikuta unaingia hasara. Ni nini ambacho tunatakiwa kufanya? Ni ufahamu. Nimeongea na wewe leo kwa ajili ya ufahamu. Ujue ya kwamba fungu la 10 lilianzia pale Sinai. Na unakuta pale, ukiendelea kusoma pale, kwamba hiyo ilikuwa ni ahadi, ni maelekezo ya Mungu katika ule mlima Sinai. We, tuliposoma pale kwenye kitabu cha Walawi, unakuta pale amesema, sio kama nilisoma hadi mwisho ama niliishia njiani, lakini pale 27 ule mstari wa mwisho kabisa anasema hivi, haya ndio maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima Sinai. Kwa Mungu alivyokuwa akiongea na Musa, pia alitoa maelekezo katika utaratibu, alitoa maelekezo ya sadaka ile ya fungu la 10. Nataka niombe kwa ajili yako, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe ufahamu, na Mungu akupe wepesi, kwa sababu jambo hili limekuwa ni uharibifu. Mungu anataka watu wafanikiwe, lakini adui hana namna ya kuzuia mafanikio ya Mungu. Kwa anazuia usitoe fungu la 10. Sasa atakachocheza na wewe adui, atakuzuia usitoe fungu la 10. Akiona umemshinda, atakuzuia usitoe fungu la 10 kamili. Yani Mungu, cha Mungu kiwe 100,000 utoe shilingi 20,000. Cha Mungu kiwe 20,000 utoe shilingi 5,000. Yani atakufanya usitoe kamili ili ufarakane na Mungu. Ujihesabu unatoa fungu la 10, lakini kumbe unachokitoa sio kamili. Yani umemuibia Mungu hapo. Lakini badala ya kumuibia 10,000 umemuibia 7,000. Kwa hiyo unajikuta ulitoa kidogo, alafu nasema ninatoa, kumbe umemuibia. Kwa hiyo watu au mtu mmoja anaporejea na kuanza kutoa fungu la 10 kwa uaminifu na kwa ukamilifu, huyo mtu anatembea kwenye mbaraka wa Bwana. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la ushindi uliloliachilia asubuhi ya leo, kwa habari ya zaka na fungu la 10, Mungu liye hai, ambalo umeliachilia kwa watoto wako kila siku. Lakini wapo wanaojaribiwa, wapo ambao adui ametumia nafasi hiyo kuwatesa, ameleta maradhi, ameleta hali ya uharibifu, ameleta faraka na mambo mengine. Mungu liye hai, katika jina la Yesu, ninaomba ufahamu huu ulioachilia kwa watoto wako ukawe nuru katika jina la Yesu, adui asipate nafasi. Wape watoto wako ushindi kwa kuwa wameelewa kwa habari ya kutoa fungu la 10. Roho Mtakatifu, wape neema ya kusimama na kutoa fungu la 10 kwa uaminifu. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744982517 au 0713842123 au 0686953030 au 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.